tuwa cheku na kukosesi ya vana vanya saa. Ayonye kwa kabera na sogo tinda, ajekanya gororo, nyanguse ndugu. Ayonye kwa nyanguse ke, nyabuate igwa. Korani somera nige tabu kia Yeremia. Yeremia. Yeremia 25, 27. Soma haraka sana wasomi wa Biblia. Yeremia 25, fungu lake la 27. Anchana nebu kukakaka kungu wa mbramu wa tigrebu. Anjana nyebu kuna nga mtu wanyoro mkungu wa swamile bukujita ke. Kala kungu ni tutubu hata maiza hapa sacha mwaso mbali koro. Soma nguvu yangu. Ke. Bado siva kungu mbancha inina kuku. Iko mwore biyasara. Iko mwore biyombe. Biya musini. Kanywe motinde. Naende moroke. Mwense. Naende timo waisa kwenyoka. Asenye njo. Yes, again, that I say that you know. I think I think that I have a kick you can attack a thing on a key. Usipo Sikia, Saudi, a bona. I have all no canoe, motinde, moroke, moguns, or your west side. I have canoe. I have all of a dragon to kick. On your total, it was so much. I have a dragon to kick. On your number, I have a lot of visa. Monyoka ababa robimba rodi tukoli tamba se chinga kitiri tia corona ikomi na ibere ensege siekire kanto bakararaba ko to kwanda mumundu ati komi na ibere makori gas mokararaba kwa muti na kitiri lakini abange bakabuena bali ba bali ngenga mo emoni moni ga tindi abantu yali bakagaroka abantu bakabuena nne ko ngase ngento mbali ke pamonyoka ko gatia bana banya saya mina unajua Bwana ako na sababu ya kila jambo linapotokea. Kwa hivyo kila jambo linapofika, wewe mshukuru Mungu mwambie kama hata ni corona iliingia, hata corona ilinifanya vizuri. Wachawi wakapumzika nyumbani. Walevi wakarudi nyumbani mapema hata pombe ikakosa. Lakini tena pia wanawake tukapata waume wetu kwa mapema. Amina. Yes, waume wakarudi nyumbani kwa haraka kwa sababu mtu angepatikana katika boma nyingine, kila mtu alikuwa anapatikana katika boma lake saa 12 ilikuwa imefika. Amina lakini. Amen. Kero mtu akaire na sichinga kichili chibweleletea bana banya sana. Aba sacha bakamanyaba kungu, wanaume semeni amina lakini. Mabana wake walikuwa wanadanganya wanaume ati wanawapenda. Mwanamke mwanaume ukiingia nyumbani mwanamke anakuambia, "Hello dadi kumbe umefika. Baba watoto, baba Brayo, karibu sana." Kumbe anakupembeleza kwa sababu mnaonana tu kwa siku chache. Wacha corona iliingia. Mlikuwa pamoja unyo kwa unyo. Wanawake wengi waliachana na wanaume. Wanawake wengi waliachana kwa sababu sasa wamegunduana jinsi ambao walikuwa wameishi, ile nchi haikuwa nzuri. Sasa mwanamke amejua mwanamume na mwanamume pia amejua mke wake. Amina lakini. Najua wanawake, let me tell you men. Sio machozi ya kila mwanamke ni usuni. Machozi yetu mengi ni uchawi na uzinzi. Mwanamke anakulilia hapa, unatazama unaona kwamba ati analia mama watoto amelia, unamwambia mami, I'm sorry. I love you mom. Unanibeba kidogo, unanibeba nini? Mimi nakupima bwana. Amina lakini. Tunapebana siku chache hivi. Kwa sasa tumesoma fungu ya Yeremia ikisema hivi, kila mtu wacha mkumbuke Bwana kwa sababu yuko karibu kurudisha utukufu atupeleke mbinguni kupumzika. Amen. Mwenye mlevi wachana na ulevi. Mwenye uzinzi wachana na uzinzi. Mwenye usherati wachana na. Mwenye kiburi wacha kiburi chako. Mwenye kusengenya wengine wachana na masengenyo, tumsubiri Baba arudishe utukufu atupeleke mbinguni twende kupumzika. Amen. Amina lakini. Amen. Ndio tunasema namna gani hata mama mwanamke wacha kulia sana kama mwanaume ni mlevi. Wewe waita mbingu, ambia mbingu, Baba ninakuhitaji malaika Mikaeli sasa simama pamoja na mimi kwa sababu nilibariki na mume wangu ambaye ni baba wa watoto wangu lakini ameonekana kuwa mlevi chakali. Baba sasa ninakuomba mimi unitulize, utakaporudisha utukufu unichukue niende mbinguni kupumzika. Mbinguni hakuna bwana na bibi. Bwana na bibi mambo ya kupendezana ni hapa sasa. Mbinguni watakuwa wale watakatifu ambao walitenda yaliokuwa mapenzi ya Bwana. Amina. Na nene kwa ila ruga ya tera buja babu. Mwati mwe babu na babu wali mkungo liko rwari na abu. Rende nene ga igare kerema.
Inga, nedeka takadi takabu atio gotera keremekega. E keremasi ni riba koro gotera, nani orage kuera yorage otorage kuti. Igua wana wana sa keremakeria. Otera ra Yesu bona otere bataigu. Amen. Amina lakini. Amen. Motike kona kogata na motike kona kogamba na sekwa. Otike ko tuaro motuo motamu asekwa yemanya Yesu ngoti chali. Otero motere Yesu asomu kama ne kene. Ekarogo terra, ogokonya, ye, ekarogo konya, uri waterera, na aja gogo konya, uchiku iteromo churia.